Mami, ueba mamu tokone. Mama, kwaka mamu tokone. Mami, ueba mamu tokone. Mama, kumela mamu tokone. Nanua watu siya ye mami. Nanua watu we ye mami. Wenua watu siya ye mami.
Kusubia musiai ni kindu cha maana muno.
kila kindo kindo bangi ya kila kindo na kwangoka boga ngede mamu na soso boga ngede mamu na soso watu boga ngede mamu na soso boga ngede mamu na soso watu.
kwa mazito nita wa albalasi na mipita nimete masako eno watani mwanane kwa nduwa chadhi kila tetu hatu etelete kwa nduwa chama chatu eneone siyo F group kila chomo witu kila wita waniri chadhi mutuku na ndio muwezi chadhi kisio inapamu na family yako kwa mazito nita wa gresu wabinya numite ngalisi ya makuwe ni katonzo ini nitungianga imu vya nundu wa mudeno tuzite tuwetelete nundu wa munyana wa wito wa muende muende ni kuendea chaviki tiyo nangayi kwa zimayulu wa chaviki kwa masitwa ni tawajio ni kimani kuma wakamba wa mboni Boni West. Umunde tukite chali ni cha Richard na Joan. Changone maitu na tuimae kwa atisi ya chali kisio. Makende na chali kisio. Tumaetete tuin na ngurubu ya tuene uni. Ni chema ni watuene uni. Tuamae kwa atisi ya chali kisio. Nga ya kamadhime. Aimone yoseo maundu ni mo. Amen. Mwea muno kwa maso ni tofix mwangangu wa maundu. Umeto kambo wa ketui. Kwa wetu wa katulani. Umuntu matuku nana mamu wa tambatu wakwa 2024 tukita ku Kangundo wete mundu wa mutuku rijate mutuku kita nake chamani tukita tuwana one self help group na chadi cha one maitu na yu tuwezi ano tuka tumutuwa chadi chuu ona simake matuita anapamwe hii umundi titi wana wake na ntiku mwepa seki chati kisio na ngai yake mwazima mono sante ni sana kwa majina yangu naitwa Caroline Mwoki leo ni siku ya Richard na muende kuona wazazi wao asante ni sana kwa kufika tusherekee pamoja na mbarikiwe sana kwa mazira ni Christine mbide nitungi anga imo vya nundu wa mdeno wa mundi huu Matuko na anate mwe wa thanda 2024. Tuetete mutuku kuko manundu wa chathi chake cha ngone asia hii. Ni mwe kwa tisa chathi kisio. Kwa masito ni tawaje ni maiko. Ni notani mwingi mwenane uwa mundi. Nundu wa uvika kuko ma. Nundu wa mwenyanya hii witu Richard na Joan. Ni mwenye nyau langa tunavikite na uko oje ya. Kaya kabikie na ututo ungozi ya na kuona tunavikite na kukumi na chathi cho. Ni mawishi ya chadi kisio na muna museo. Nani wo? Alilililili mamitio. Wewe mamutio. Kwa masito ni toa pauli ni wangala. Ni notanu mwenene kukakuka angundo koma. Masito ni tawaricha ni mtu kwa kimeu. Mime toto yu wakoma, angasi ya wabanga, ya wabanga. Na kadingile ni nimesineza. Ninotanu mwuzeno omundi ya nundu wa chazi kia, kila ni chete lete muno. Nyebamona kikundi chatu eneone siopi ya kukumu. Tuwe wazi katezuwezo mbanitie, atuete lete mwuzeno omundu wa kwa kuwa na asia yu na nina mupea muno. Nitungi anga imu vya nundu wa kutu vikiti. Kwa kika ito nete kuko kwake. Mubia munu anana wala munu mwokie na ala menzi ya dimande na kuka mwondo wakwa ijia mwe no wa mwondi kwitha jadhi kia success Wandaya na kila chonto kwenda weta mama unengwe kwendo mame kana kweli ni wasiye na wiyola watende siya uitwe ya netutunga mubea alilililili mamitio
kitungo kikange kutenda kuiga kitungo kikange Machakos Yeah.
mwana mami mama Tidia Tutunge mwe kwa ngai ya lililili Toka ukona mami Tutane tutungie ngai mwe anundu wa utubitaba Musitio Imwa Musitio Mwadime Andutia Imwa Mokietabene Iadime Kwa joani Imwa Kwelinde musi Mwadime Ikoma noti Imwa Mokietabene Iadime Kone kaliku moti tondoa Musene wa pasta make yoloka Tuthake ye mamu anakalandasi Na iane ya joani soi ulawi Amerika Na musio kanake manzi Harrison Joani na Janet kumaibune yaku Halililili Toka ukona mami mama Tutunge mubea kwa ngai halililili Toka ukona mami Tutane tutungi engai mubea nundu wa utubichaba Ilasia masyaku waiye na bena mama Isombe ila wena pasta makio mwaima itebeke nisye siye kuyana nanduwa imamena misiyo mesiye kwa thimwa kwa isa cheni musiono waku siye siye kuyana nanduwa imamena misiyo mesiye kwa thimwa kwa isa cheni musiono waku halililili toka ukona mami mama ugila ma tutunge mubea kwa ngai halililili toka ukona mami Nine to two.
Na mibilia ni kwasia wenda maduko mongelegele wenda mino wika langa sobe ya musiai musiai ni wabata ni mudabie kweli ni waleto sobe wa ni wabata musiai kweli ni waleto sobe wa na mibilia ni kwasia wenda maduko mongelegele wenda mino wika langa sobe ya musiai. Baga wadha mbatongi, nikabwa.
nikenda tutongoeke na ngoya bidia mwana kwa yopi na mboko uka na lozalia na maadi mwana kijana kaitu wole ngai ni utongia mwabea bazata mwaseo tuwaka mwaseo mwabango ni waku mwaseo iyose na iyasio mdena angalo na mundenda ukeeta hivya ukeeta hivye na yone kana tunigisho mwaseo uwari mwanwe mwaseo endo kasundike mwaseo enda ukeetenesa kuma liku pikia tuni netuinaku siyetwa liya Yesu Kristo na watu mawra. Amen. Amen. Tabadale, na ningitia huo.
Singano angite ngili. Kwa ngu kane ngata no. Kwa shivuleka. Masi enge jeno ka. Mwese dide na. No we, tende kumasi ya mbeza tote enda. Wile hagi. Nisikisi ngezi ya saa inge. Mwese. Kwa jayende. Kai mwese unga imwene vina uwande toka mewa kusanyo. Umwe ya iti utaya na kutongi ya mwembea. Be nusio wiwe ndo la wiki ena itu. Kuma kio kongina masawa atubija. Tiusu vione waku mwea iti nondu waku tungi ya mwea. Ona inge tetunga mwea nga iwa kwa nondu wae ni alawa mato ngwezia. Kuma ilogi na moka asindu iso vye tuya wewa mwondo ngina mabika bandoni ba. Mwea iyo sanguma nangazo wiki vila ni chosubi. Ona mabika kusio kethia mwea yendoka mato ngwezia ngina wewe kaloni wake. Na mabika maiko alani utana na kutungi ya mwea mwea. Be widube chau yata kirengane moko ni maku chova. Tichosa enoka kiazi menoka kithesia na ndaka mea kuki hili kama buu ni maitu. Tichosa kikeza kiazi mitwe nwe na indani ya Yesu Kristo mwana wangaitabu yana kutunga mwbea. Amen. Niendaita mbuno ule uchumukuu oke baba. Nikienda imbea gosani mwono ndu meoza. Na imbea imona. A imona. Palama angibayenda wakana chogo. Nesa. Niwe sithi ya kwa imukuu. Na nundu talo ni wazi. Nendoto jani, na hindu imatabi hondu longi. Mokilite, madhambite moko, mwasete kila mundu uisa. Baliseni. Musuli. Musuli sana. Sometimes wale watu wapao metoka Nairobi, mejua mini educated man. Yes. Yes, you know. Yes. Na hile chio yungu naijua. Yes. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa hivyo kwa niaba ya wale wageni ambao wa China wamekuja, yes. Na wale wengine wametoka sehemu mbalimbali, yes. Wacha nitumie hii lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Amina. Huyu mnasikia anapiga piga hiyo mayowe ni sistangu mkubwa, yes. Na kwa maana hiyo wakati hakukuwa na school fees ya kusoma, yes. That's why mimi nimesoma na natumia lugha zote. Haleluya. Kwa hivyo nawakaribisha wageni wote ambao tumetoka nao Nairobi, wale ambao mmetoka Nyanza, yes. Wale ambao mmetoka Kitui, yes. Na wale ambao mmetoka Kalingile, Bwana asifiwe sana. Amen. Karibuni sana huku kwetu. Huku hii ni boma ya Bonfast Kimeu, yes. Ambaye yuko mahali hapa mzee ameseka. Miaka inaelekea 100. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amemjalia. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza namshukuru kwa kunizaa na kunilea kufika mahali nimefika. Bwana asifiwe sana. Si mimi ni kiongozi. Yes. Si mnajua mimi ni kiongozi. Bwana awabariki sana. Mmekaribishwa huku. Chakula iko hapa. Usiposhiba. Kutani Nairobi hakuna shida. Wale wa huku niko hapa wiki mzima. Kama utashiba tuonane baadaye. Oh yes. Alivelana ya mteja hata. Na mbona unaniona unanena wewe wao? Lakini sio na mwaiye. Aina wewe ndio na ukuiye. Kwenda pesa. Ungama. Ndiye. Wewe kama ni kadelie. Kita ndiki tata aliva. Aina leo sana nondo wake. Kale maiki songo. Ndio kana chovo. Aibu ndogo ndogo staki. Aya. Na nini sundu? Kona monya cho. Nenge maana ali monya cho. Aya, ungama wewe. Nisi waza kibila cha tata. Nesandi. Nisi tata ebo. Nikita hao kuthi mangoma. Nenge maana atano. Nikita hao kuthi mangoma. Nikita hao kuthi mangoma. Eka na andeto seku. Na mutu kwa hete kii ya hete u. Chuma cha kukiko. Ape jenji jawa kibwe. Aya. Maana atano mewa mewa bau. Mutu kwa hete na nandi hati. Niwe siwe ya eni. Nime si cheo chako. Ando ama ako. Ito teikese. Kana chogo, ona tele sisi kana tuta kanzo ilobi sione. Lakini by the way nundu wewe mseo kanenga bibi 500 mko. Asante. Karibu wageni. Haya ni maji ni karibu. Wizambia moko baya. Mosete bau. Lija. Lija vika chale ni chao funde. Tawadi. Kwimboka. Irai kwimboka. Sala mwingi kumito Mboka ito tambue Newo Weza wati na mananze Newo Na koi wivo kwa wingi Mwuki mwangu sani
ni na di la uko kai so na utanu kwembaka iai kwembaka ni adho chavyo kwembaka winge onga ai o kai e wai mwe musi kwesha bat na mana zenga mona koi wiva pa wiva kwembaka sa ni na di la uka li mo mboni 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 tele sadi ivanga waninga ikimani kinene penu ala onde muvikie iwai mwi adote kwembaka ai kwembaka kwembaka ninge kokwito okaito chambu mwea kwesabati namane mwea onde koi wiva kwa winge moki mamu sande na bila okaito chambu kwembaka ai kwembaka ai kwembaka kwembaka winge omonde okaito Ona mudo koi wiyo go Sabati na manazenga Ona koi wiyo go Anumwea Koki mambu sandi nabila Ukali moto chambuwe Undo utu wasa nandai ya Kukwana nye wenda munene Kutia mundu mevata Muki utu kwa tambo Kela maumie kundu kwa sa Sevali zina mino Ona alama vakuvi Ona atu ini mavikie Tuyasya ni muvea Kwenye nundu wakui yumya Gayula uona ngo Tuyasya muadime Kwembaka, iai, kwembaka Kwembo sala winge kukwito Okaito chambuwe Amuyadote Kwesabati na manate Kamuza koi wiva kwa winge Muki mambu sandi na vila Okaito chambuwe Kwembaka, kwembaka Iai, kwembaka Kwembaka Kwembo sala winge omonde Okaito chambuwe Iwai muyadote Kwesabati na manate Kwa winge kama unamujua umwambie abarikiwa akikuni angalia usinyongwe na nyama injili ikiingia wache injili ingie kwa masikio chakula kiingie kwa tumbo bwana asifiwe kabla sijaongea dakika chache sana nina wachungaji wa nimekuja nao bishops na ningependa tuwasalimie ama wawasalimie alafu kutoka pale tuongee neno la Mungu kwa uchache maana tuna mali na kibia na kwamba kwanza tunaomba msamaha ndao mugethi ndaye ni ya Yesu mwina hata iwe nita wa Bishop Daniel Nzwili wa Neke nume ndakono kuita waya atakatangi na nitapa kasi ya kuya mlolongo kanisa wa Potter's Gathering Church ni mutangi kwa wale asiki hiyo luka nasema naitwa Bishop Daniel Nyeke kutoka nimezaliwa kule Yanta hali kunaitwa Katangi na ninahubiri na kanisa la Potter's Gathering Church kule Mlolongo na nimeokoka Bwana wabariki sana amen salimia hapo ulipo sante naitwa Pastor Mungangi na hudumu na kanisa la Jerusalem toka upande wa Matungulu kwa majina ni Phyllis Mutisia Mwangangi kutoka Matungulu New Jerusalem Church barikiwe sana amen, amen. Nami naitwa Joseph Maganya nimetoka Nairobi kwa Ruben Baptist kutoka natoka amen yeye anaitwa Evangelist Joseph Maganya hapa ni nyumbani amen simu umebarikiwa na wachungaji aidhini mwenye nyumba hii anapendwa maana imehappen tukaja wengi vizuri na tukiwa wengi na kuanga vizuri. Majina yangu ni Mutiso Bernard na nimeokoka. Yesu amekuwa Bwana wa maisha yangu kwa miaka zaidi ya 30 na anaendelea kunitenda mema. Na ubiri kanisa linaitwa Trinity Light Church ule Mlolongo. I think many wanaijua. Ukikuja Mlolongo na uko na ile mnaita ni Google Map. Unaweza Google Trinity Light Church na uweke Mlolongo ama saa hii Google utaona mahali iko sisi ndio wao kwa Facebook utatuona na tunafurahi siku moja ukipita utusalimie na itakuwa ni ya baraka Bwana asifiwe nataka nihubiri mimi ni mhubiri na kulanga injili na lalanga injili gari ile naendesha inaitwa injili kila kitu ni injili Bwana asifiwe Na maandisha nini? Injili ukiamini ina matunda. Injili ya mwokozi. Ukiamini injili
ina matunda. Brothers, you believe in the word of God. Unaamini neno la Mungu. Mimi si mzuri kwa kigamba, kwa utanisamehe kidogo. Kama unaamini neno la Mungu lina matunda. Maana walioamini hakuna mmoja aliyeaibika. Kwa hiyo watu ambao tuko hapa tuaminini Mungu na neno lake. Maana tukienda kulingana na neno la Mungu, baraka sitakufuata. Ambia mtu nataka kubarikiwa. Hallelujah. Maana ukisoma Biblia unapata kulikuwa na wakati wa Nuhu. Na Biblia inasema watu walikula na wakasherekea vitu kama hizi. Silikuweko asijaanza sasa. Na watu wakafanya mambo mengi na kadi zile. Na hayo mambo yote tuliyofanya tunayarudia. Ni kwamba Bible inasema walikuwa wanaoa na kuolewa, kuoa na kuolewa. Hao mambo yalikuwa. Na kitendo kile kimetuleta hapa ni kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo ndoa wakati mwanzo ilikuwa. Lakini Mungu kuna kitu anataka tukiwa tumeoa ama hatujaoana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 nasema msikose kukumbuka mambo haya. Ni kama kuna watu waliokuwa na tabia kama zee. Na wengi walikuwa wenye kisasi cha Musa. Na Biblia inasema watu wao wakaokolewa, wanakuwa wakapita wanawaka. Lakini wengi wao hivyo ndio Biblia inasema hawakumpendeza Mungu. Haleluya. Amia mtu unaweza kufanya mambo na ukataa kupendeza Mungu. Haleluya. Waliona matendo makuu ya Bwana. Wakaona matendo, wakaona mambo ukitoa maji, wakaona Farao na jeshi lake likiisha. Lakini wengi hawakumpendeza Mungu. Na wakamalishwa kwa sababu ya kutopendeza Bwana. Nataka tukifanya vitu kama hizi, jambo la kwanza tufanye tukipendeza Mungu. Haleluya. Siadi si agamba ni nzomuno. Lakini mpingi si avukie mbe wa ndanzi. Kwa kuwa kama tuwa ya waki binduni. Kama usikio utanisame. Kuhone kwa ibetishanu imeasia ndu ya kando. Kuhone kuna mazia simu inenga ni yawa. No kuhu. Kuhone kumu inenga ni ya mazia simu. Kuhone kwa ifunzikia. Uibikoke wa shoko kuu wa uma. Nundu na ukwese. Kuhone kuwa uma mambi ya unwa. Oku. Jezeka ewa unwa. Lakini kuhu. Nilikuwa andu mambi ya kunwa. Mundu atanaka sama. Akazi tuandie jave ni kwa mutuko. Na tumalite na samidio kasuba. Na nambi ya no kuku. Na mundu usuni wakanisa. Uni mukana kanisa ni mwindu te haleluya. Tumambie kwa ezawa. Lakini kumuka ulionja. Kumuka tu kando na haleluya asifiwe. Unifanya nini? Mama kumbuka kabla na Bwana Yesu asifiwe kesho una namba ya simu haikuvaa kwa simu yako. Amen. Hallelujah. Kumbuka kano na kesho Bwana Yesu asifiwe umefanya siku hizi wanaita date, una date ya wiki ijayo. Ni huko. Jarini hizi. Na Biblia inasema haikuanza sasa, ilianza kitambo. Na watu wengi wakaingia wakakosa kuchua majira. Ambia mtu kutambua majira ni vizuri. Majira ni vizuri. Ya kwamba hawakuchua. Ya kwamba waliambiwa na Nuhu. Wakaambiwa mukifanya mambo haya muwe na kiasi. Tingiza mtu umuambie kuwa na kiasi. Usuni wewe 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 na wewe. Na ukijua mahali unastahili kufika, maana umeokoka. Ile baada kama umeokoka unasema uwe na kiasi cha mambo. Tukienda kwa vitu kama hizi tuwe na kiasi. Na usipepo na upepo wowote. Ukiwa hapa chuo ni na Yesu. Haleluya. Amen. Kongo ya watu umekaa maji. Kuna watu wanatumikanga kama maji. Ana mwana haza lakini itumeka. Na mwii tuasa uzwe tuibela. Haleluya. Lakini choka ku haichweka anje wa ukumbosi omukune wa umi ya musiwe na anje na mzelo. Lakini wapi kakuli hike wa anje na ya satani.
nuno ni kajama kani kana kete kenyasa na yatuja open moka muno muno mudi nyumo makanisa moka na yatu na yatuja open kakutoa kwa njia akakupeleka kwa njia isiyo faa. Nataka nisome Biblia na nimalize. Ukitaka nimalizie message utanivuku unione kama utanipata. Kitabu kile cha Luka 17. Najua Biblia mko nazo mingi kwa simu fashion zote. Ninasoma Luka 17 ule mstari wa 20 na 6 inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Sikiza hiyo ya muhimu hapo, inasema walikuwa wakila na kunywa. Baadhi tu ayaka hatu inaya. Mtu anyoka hatu inanywa. Lakini ukanywa kitu kingi. Amen. Anasema walikuwa wakila na kunywa. Walikuwa wakila na kunywa. Na kunywa. Walikuwa wakiroa na kuolewa. Sikia. Wakati huo watu walikuwa wanafanya mitambo vituko kama hizo, walikuwa wakila, wanakunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile ya Nuhu wote na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakiwa katika wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alivyotoka Sodoma kukanyesha moto wa kibiriti kutoka mbinguni. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kwamba watu hawa walikuwa na tabia yetu. Walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, walikuwa wanakunywa. Kila mambo yalikuwa yanaendelea vizuri. Lakini pale kulikuwa na habari moja kutoka kwa Nuhu. Ni kwamba ingieni katika safina. Maneno haya yanasema tengeneza njia zako. Today we say tengeneza njia zako utoshe kutembea na Kristo. Amen. Kwa hiyo walipokuwa wanaambiwa walipuuza. Maana watu wakiambiwa nyakati zile tunaishi ni za mwisho, hakuna mtu anaona kama ni kweli. Hakuna mtu saa hii unamwambia ni wakati wa mwisho anakuambia ni kweli nitabadilika. Kila mtu anaambiwa anakuambia neno lake. Anakuambia hata mamangu, babu yangu alikuwa tukiambiwa bado Yesu anakuja. Na hajakuja na asikuje hata ukiwa uhai. Lakini waliambiwa vile mnaambiwa na wahubiri. Asante mabishop, mnawaambia Yesu anakuja. Waliambiwa Mungu amesema ataharibu dunia. Na yoyote ambayo atakuwa kwa safina ataharibiwa. Hawakushika yale maneno. Lutu akawaambia ya kwamba wakati wa Lutu wakaambiwa Mungu anasema kwa sababu uovu umeongezeka, Mungu anataka aharibu dunia na moto. Wakasema haiwezekani. Ni vile vile watu wanafanya mambo na wakiambiwa maneno ya Mungu kwanza washike, hawaonekani kufuata. Kesho kile ulimuonya ndio tu wanafanya. Kwa mama mwendie kwawe na mwokaini sana. Usi wazia ye mwandini niweze ni kuthugu. Alangi maizi. Amen. Yayo mumeambiwa tokeni kwa waganda. Joni kwa Yesu. Pata kesho. Muganga amekuja mtaani kuna idwaji huku. Kwa mama wote usiku wanaenda huko. Tule tunyuma tunyuma. Kuanzia Monday mkitoka kuhubiriwa na pasta mnaingia. Waliambiwa maneno kama yale. Lakini hawakusikia. Wakaambiwa badilisheni maisha yenu. Muaminini Mungu na muache uovu. Yes. Na watu hawaonekani kupenda kutoka kwa uovu. Wanataka kukaa mazingira ya dhambi. Wasipotaka kumfuata Mungu. Lakini siku ilipofika, maana siku itafika. Wamama niwaambie, siku itafika. Na ile siku inakuja, mwenye kuhukumu ndio atakuja. Na mwenye ku
ujira. Yes. Na ule ujira atakuja nao ni wangu kwa kazi yangu ya kukalia Mungu. Let us believe God. Let us not do things kupita kiasi. Yes. Fanyeni mambo mkijua mnangojewa mahali. Amen. Uliza mtu kama anajua anangojewa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nasoma maandiko hii sisomi, nafanya kuisema. In the book of 2 Timothy 3. Ila tu watakuwa nyakati za mwisho. Na ukienda usome, jiangalie kama una hizo tabia. Mungu, ili Mungu akukumbuke. Sisi tunamaliza, tunatoka, jihati kinaendelea. Tawacha tumewaombea, ishe vizuri. Na tumeacha tumewaombea, mubarikiwe mkirudi. Wale ambao umetoka mbali, Mungu wa neema wabariki. Wale ambao umetoka karibu, Mungu wabariki. Tunawapenda, najua kuna watumishi wa Mungu wanawaambianga hiyo neno. Mungu anawapenda. Kaeni mkijua mbele, dhambi ailipi mema. Dhambi uliva maovu. Kwa hivyo kama unajua kuna mahali unataka kwenda, jitenge na dhambi, tumpende Mungu na tufuate njia za Mungu na tutafanikiwa. Amen. Nataka niite mchungaji wa Matungulu, Mutisha. Is that the name? Yes, you and pray for us. Tutabarikiwa sana. Karibu sana pastor. Na kushukuru Mungu muumba inji na mbingu kipindi kama hiki, ambapo tumelipokea neno na tumebarikiwa sana. Sherehe zipo mikononi mwako, he Mungu wa ajabu, kwamba ufikie kila mmoja sana sana wanao wapenyewe katika njia zao waje kwako. Pokea sifa na shukrani kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Nitu amina kuja mwenye ni museo na mavi ndaonde kwa mtuko kwa kila ito ewe bishop. Ona sunge matunda. Ama by the way, my bishop won the mess match. Tia mwana u. Na nino ona nandu wa sovye. Aya, kida hii. Nalikuwa nono mungu kida. Mwana noto waja. Hindi tithi okro. 1, 2, 3. Ingi. Kali ya wa nakucha. Chana kula wa ngalino wa meru wa ikende cha enge wewe ngalia wa nako wa gizalo soloti wa. Asante. Miende nyumbala kamene kana wandani na mbe kimeba yanza ju tuwata ya mutuko nini ndi tuwa likabo misho guwithi na oseo. Na hindi ni kana nungu wa oi ya wawa. DJ I'm not going to be able to do it.
Thank you.
I'm gonna go
Eta mbunge? Etendi. Najumu iti nandise uninge. Jena mwiti u. Ewa mutuku mwake ba. Ewa atendi sokipubu kete ya mutona. Nenda manenge o lela. Nenda mwike mutuku ila. Mare malasu. Nenda mwike ane malasu. Kwame. Ayi. Ini bandu bandi no ye. Ini mwe kanyata. Oh,
What's all we get with that? I'm born Nanga. What the other one is yet? Let me get your mother naked. You know, we matter when I that. And I went down when I give you Nicky. Tomorrow.
Na Richard na family yake na tuimweka watu siya chathiki siyo
nondo kuma kwa chai pindi wetu ina mo atua makwa atakoko mpokanda tikeno na pinda tujika maundu umeo kibatu kanyo aku kakutani diasia hii akumaete yo kaindo kautumia kwa diasia hii pia shifuru nondo waku kakuku kwenyu na waika indo kala pinda atuwe tete musia hii na tuyu nenga mwanya treasure and over kula kui MC. Yes, and we are so. We are so ingi. From a certain it or Joan Richard, who made them a boy in the band with our Makindu and got all Masaku Paka Koma. Karibu. My name is Sir. Mavinda on there. Now, one little apple in Wanganda. Said Bumbuni. I brought a quambu. Majito ni toa Richard mtuku wa kimeu nje ipe ba ngiani ya ba ngasomi ya Ingaton na akwa atawia Wilson ya poti simna mwani na ni mutangi Yesu ni ngaitha yoni wako na ni mukanga mwe ni museo mabinda onde kwa masito ni toa lidi ya msioka kuma kwa le shimbais ni mukanga. We mosie. We ni mosio. Mavi nda onde. Nako kwa masiru ni tofisa swa mungu. Zia etuwe kisao mbumbuni ndatua wa masaku. Mui tumuhie ni ngatua wa kwa anzaoni. We ni mosio. Masiru echo ni kimazi kuma mboni ni mutangu. Wewe ni museo. Mabinda onde. Wewe ni museo. Kwa masitwa ni towa Justina bide. Lumeta bandu beta wa. Nita wa Esther wa Irungu. Jaitwa Kitui Kanyangi. Ngatwa wa Mavoloni matu. Welcome. Ni Mumunda ngatwa wa Naombe. Nyama ni mbona. Eja mwanseo. Mwanseo. Ngwa ni museo. Kwa masitwa ni Sani Masela. Ni mutangwa, katoa kwa tangwa, ni zukulu ya munda. Kituro bai, diyo mitako. We musi. Une musi. Mwaseo. Kwa masitwa netawa Caroline Mwoki. Nesaitwe Baringo Mochongoi. Gatua wa Makweni Makendo. Mwenye museo, kwa masito metuwa Fidel Makuma ngaimu kuyuni. Ni mwitu mumutei. Mwenye museo, mabi ndaonde. Mwenye museo. Nita wa Grace Katina, numete tala, andubeta wa Matapitha, angatoa wa Western, andubeta wa Luanda. Aleluya. Amen. Mwenye Yesu ndataiwe. Amen. Na kwa nita walpana sinamai. Kuma kibaoni. Ni mwanzaoni. Hello. Hello. Mwenye ni museo. Mabinda onde. Masidro ni Joshua wa Mwoki. Kuma kuwea makuweni makindu. Nye ndo ite kiwe chumwe ya kine na kikamba juki idioma. Idioma ni wamu. Na ndo mwa. Aini ya tendongi? Aya. Dite mwa cha apikia kumi. Uka ambia mwe. Nga milabang. Nga enda. Nga yu? Enda iba ya katikati. Ah, katikati. Eta angi ndongi ba. Tuambie. Mukwanga la umwe. Mukwanga la umwe.
I'm a little bit. Wanga la wame. Ile itatu inya itano tandatu mwanza nana kenda ikumi. Na kuakundo sobe awa mwe diosha kwa dene.